get meat and meat by me. Hey, see how you check eka in corner hivi. Mhm. Alafu hivi. Straight. Hapana, acha ujinga na unaambiwa aje na manzi yako. Unaambiwa uweke style. Style. Hivi ama. Yeah? Hivi. Hivi. Yeah? Mueleze. Haya, cheki. Haya, ufanye hivi straight. Hivi straight. Mguu hivi straight. Ya, is God. Unaona? Bas, hivyo ndivyo unafaa uelewe. Sasa wewe sijui ni kwani uko na kwashi yako? Yesu! Ah, huu jamaa ulitoa. Manzee ni kienyeji.